Ziara ya mbunge wa jimbo la Monduli, Mheshimiwa Frederick Lowassa, imezidi kushika kasi katika wilaya ya Monduli, ambapo awamu hii ni katika kata Isilalei, huku akitembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa katika kata hiyo. Akizungumza katika shule ya msingi ya Oloiboni, Mheshimiwa Lowassa ameahidi kutatua changamoto zinazoikabili shule hiyo, ikiwemo ujenzi wa nyumba za walimu, ambapo takriban milioni 10 zitatolewa kwa shule hiyo kutoka katika mfuko wa jimbo. Tumekuja leo kwa ziara ya kata Isilalei. Hii ndio kata mama ya Monduli, hii ndio kata mama ya wilaya ya Monduli. Leo tumekuja, tumepelekwa kwenye darasa, sorry, kwenye nyumba za walimu. Kuna uhaba wa nyumba za walimu na ni kweli ni changamoto kubwa. Tunafahamu historia ya shule. Kwa sababu hiyo, ile shule ya walimu, mimi kutokea kwenye mfuko wangu wa jimbo, mkuu wa shule huko hapa, katibu wa chama huko hapa, nadhani tunaingia kwenye kikao hicho, nadhani wiki ijayo, mwezi ujao, mimi nitawachangia shilingi milioni 10 kwenye shule yenu. Wakati hayo yakijiri, pia Mheshimiwa Lowassa amekagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika kata hiyo, ikiwemo mradi wa maji na ule wa mnara wa simu utakaosaidia mawasiliano kwa wananchi wa eneo hilo. Mheshimiwa mbunge amefuatana na baadhi ya viongozi kwa ajili ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani, lakini kuja kuangalia miradi ambayo imeshaanzwa na kujua inamalizwa lini na ina changamoto gani. Kwa tumekuja kwenye mradi huu wa tanki hili la maji. Naamini kabisa mradi huu ulikuwa uishe tarehe 30 mwezi wa 6 kama sikosei. Kwa ile kuanzia kule tunakoanzia. Ni wajibu wangu mimi kama mbunge. Wajibu wangu mimi kama mbunge kuja kwenye shughuli za maendeleo ya jamii, kuangalia michango ya wananchi, kuangalia nafasi ya serikali kwenye maendeleo haya, na pale ambapo kuna mapungufu ni wajibu wangu mimi kama mbunge kuyasimamia na kuyarekebisha. Leo tunakuja kwenye shuhuda mwingine. Kila siku napenda kutumia neno upendeleo ambao Mama Samia Suluhu Hassan anatufanyia kwa sisi wilaya ya Monduli. Jambo la maji kwa wilaya ya Monduli limekuwa kero miaka mingi sana. Na bahati nasema, narudia tena, nilimuomba ndio Rais Magufuli akiwa pale Sheikh Amri Abeid, nikimwambia mradi wa bilioni 500 kutoka Arusha tunaomba uje Monduli, akaniambia sawa, lakini bahati mbaya Mungu akawa na mpango mwingine. Nimepata kila kitu wakati huo serikali ilikuwa imesaini mkataba huu, lakini ulikuwa hujaanza na hela zijapelekwa. Hela nadhani mwezi unaofuata hela zilipelekwa na hii kazi ikaanza, ndio imefikia hapa mpaka leo. Kwa kuna mfuko ambao unasimamiwa na wizara yetu ya mawasiliano, ambao Mama Samia na serikali inatoa ruzuku. Kwa kizungu unaitwa YUCSAF, kwa Kiswahili unasema mfuko wa mawasiliano sawa kwa wote. Kwa kule ambako makampuni ya simu hayaoni kwamba kuna manufaa yote ya kibiashara, serikali inaingilia, unaambiwa kwa heshima, unaambiwa mbunge, hebu angalia maeneo yako yale ambao watu wana hali duni sana, lakini unadhani wanahitaji mawasiliano. Mungu aliniongoza, nilichagua Selela, lakini nikachagua na Isilalei mnara huu kadina. Kwingineko, Mheshimiwa mbunge amemaliza ziara yake katika kata Isilalei kwa kuzungumza na wananchi wa kata hiyo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika ukumbi wa Makuti. Kitu ambacho kinazidi kutukumbusha tukiwa kwenye ziara kama hizi, bado mazingira yetu ni mazuri sana sana sana. Tuna barabara yetu hii ya kilomita 23 kutoka Kigongoni kuelekea Selela. Naomba mnisikize kidogo vizuri tu. Ile barabara ilikuwa imeanzia Loliondo, lakini wakati mchakato unaanza, ile barabara ilitakiwa ianzie Kigongoni. Hasa busara ya hayati, busara yake kwa wakati ule ikamwambia ianzie Loliondo. Naombeni sana wana Isilalei, naombeni mno, miradi hii ni mikubwa. Tukiongea hapa kwa mike unaweza kuona ni jambo la kawaida sana. Hayo ni kufuatia ziara ya kata kwa kata ya Mheshimiwa mbunge wa Monduli Frederick Lowassa, huku akikagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ridhiwani Kombo, Monduli Online TV.